Yes. Mamba vipi wa Kenya nzangu? Wananiita baba mkubwa. Kama kadri rafiki yangu unajua baba mkubwa ni nani? Nataka nikwambie ukweli mamba rafiki yangu. Yaani viongozi ambao hawana future. Hata kama yuko kwa serikali baada ya Ruto kuondoka hana future kabisa rafiki yangu. Na kama hayuko serikalini huu mtu hana future kabisa na siasa. Siasa yake inaisha ama itaisha. Number 1. Cleophas Malala. Cleophas Malala siasa yake inaisha baada ya Ruto. Cleophas Malala ni blood fucking. Anaenda kabisa, siasa yake itarudi chini. Number 2, Silvanus Osoro. Silvanus Osoro ni blood fucking. Siasa yake inaisha kabisa rafiki yangu, hakuna mahali panaenda. Yupo Ruto ataondoka, Silvanus Osoro siasa yake itakuwa imeisha kabisa rafiki yangu. Number 2, Jalango. Jalango pia ni blood fucking. Siasa yake inaisha kabisa rafiki yangu, baada ya Ruto, siasa ya Jalango inaisha kabisa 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 rafiki yangu. Number 4, Kidero. Kidero siasa yake ilisha kitambo kabisa rafiki yangu. Alipokuwa governor wa Nairobi, hivyo ndio siasa yake ilisha kabisa. Hakuna siku Kidero atasimama aseme kwamba anagombea kiti apate hiyo kiti. Hata iwaje ako na pesa, hiyo ni kwisha kabisa rafiki yangu. Number 5, Isaac Ruto. Isaac Ruto siasa yake ilisha kabisa rafiki yangu. Watu wana South Isaac Ruto, na Isaac Ruto atakuwa anasoma gazeti akiona vile tunaongoza nchi. Nazidi kufahamisha rafiki yangu, nazidi kunifarafara rafiki yangu, napozidi kufahamisha vipi. Number 6, yule mwanasiasa ambaye siasa yake imesha kabisa rafiki yangu, yani amesahau siasa kabisa rafiki yangu, atakuwa anatuangalia kwa gazeti, akisoma gazeti, akiona baba mkubwa ndio kiongozi. Kwa hivyo ni wanasiasa ambao kweli siasa yao imesha kabisa, hawana future. Mtazamaji, endelea kunifollow TikTok Honorable Bamkubwa MP, YouTube Bamkubwa News. Mimi siogopi bana. Mimi siogopi. Hakuna kitu ambacho naogopa hapa Kenya, hakuna kitu ambacho naogopa hapa duniani. Bana mimi siogopi bwana. Mwenye hivyo jinyonge, blood fucking.